nilikuwa tayari yao ikiisha mimi nitumie yangu na nipeane wengine wasaini na hii. Waweke sahihi yao na hii kalamu yangu. Lakini sasa hakuna kitabu, sasa tutaweka wapi? Tutarudi nyumbani kwanza tukatafute chakula, lakini baadaye tutarudi kuangalia kama kimefika. So tunashindwa tu what is going on, na sasa tunauliza serikali kama safanya ima ituletee hiyo kitabu ili tuendelee na hiyo maneno kama tunaviona kwa file kunavanyika kwa maneno hiyo ingine. Tafadhali mtuletee hii kitabu ndio tuweze kupatia labirabi huu mzee wetu kabla ya siku yake ya kupumzishwa, tuwe tumempatia labirabi watu wa Udhaya, sababu najua watu wa Udhaya wote wanampenda na wangependa kupeana labirabi zao.